Nataka kuambia rais ya kuwa akumbuke ile ushuhuda alitoa ya Ababu na Mwamba. Rais alituambia hapo nyuma ya kuwa Ababu kwa ile serikali ya Uhuru alijitolea kuacha kazi ya uwizara ili akampeinie nani? Ruto. Saini aje rais Ruto, unasahau kijana wetu. Kijana wetu ametoa sports yetu kutoka bottom hadi up. Tunataka kukuambia bwana rais ya kuwa Ababu na Mwamba asiporudi kwa hiyo wizara ya sports hakutakuwa na kitu inaitwa UDA Busia. Mimi kama mwana Busia County nataka kukumbusha rais William Samoei Ruto, wakati ulikuja Siagonja ulisema Ababu asisimame kiti hapa Budalangi, unaenda naye kule juu, umemtengea kitu kikubwa. Amejitoa kwa hali na mali, amefanya kazi hii Kenya, Ababu amefanya kazi, kila mtu ameona. Kama umeamua kutubetray leo hii, kuchukua kinaopia wanda hii, ukuwaweka kwa wizara, hakuna UDA hapa Busia? Hakuna. Ambia Kinambati wakuja wafanya re-election hapa Busia grassroots. Hatutaki mambo ya William Samoei Ruto hapa Busia, unless usikie sauti yetu. Na tuko hapa ninasema ya kwamba bila Ababu kukua waziri wa sport, Busia hatuna UDA.